Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Isaac Mzava na leo hii tutakwenda kujifunza namna ya kutengeneza rotation transition. Endelea kufuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa namna ya kutengeneza transition. Kumbuka kwenye Adobe Premiere Pro kuna panel inaitwa effect. Hapa kuna video transition. Hizi video transition zimetengenezwa na hawa waliotengeneza Adobe Premiere, lakini sisi tutajifunza namna ya kutengeneza transition. Lakini pia baadhi ya masomo yanayokuja nitakufundisha namna ya kusave transition ambazo unazitengeneza mwenyewe na kuzitumia kama preset ndani ya Adobe Premiere Pro CC. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutazama, wewe ambaye unaendelea kusubscribe. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nabidi tufanye, tunakuja kwenye panel ya project panel, tuna right click, tunakuja hapa. Then tunasema adjustment layer. Baada ya kusema adjustment layer, tunasema okay. Tunachukua adjustment layer, tunaiweka juu ya clip zote mbili hapa juu. Baada ya kufanya hivyo, tunaweka hii ruler yetu katikati ya clip na clip. Baada ya kufanya hivyo, tunaenda hatua 6 upande wa kushoto. Tuanze na upande wa kushoto, hatua 6. Unaenda kubonyeza ile arrow key kwenye keyboard yako ya upande wa kushoto. Unaweza mara 6, 1 2 3 4 5 6. Baada ya hapo tutakata adjustment layer juu kwa upande tulio hesabu mara 6. Baada ya hapo tutabonyeza delete kwenye keyboard na kuweza kudelete kipande kilichobaki. Tutarudi tena katikati ya clip na clip, tutabonyeza arrow key ya upande wa kulia mara 6, 1 2 3 4 5 6. Baada hapo tutakata adjustment layer yetu frame 6 upande wa kulia na frame 6 upande wa kushoto. Kwa hiyo adjustment layer yetu itakuwa imelingana kwenye clip ya upande wa kushoto na itakuwa imelingana kwenye clip ya upande wa kulia. Baada ya hapo utabonyeza hiyo adjustment layer ambayo tayari umeshaikata kwa vipimo vya 6 kwa 6, upande wa kushoto 6 na upande wa kulia 6. Utakopi, utabonyeza Control C kwenye keyboard, alafu then utabonyeza Control V kupaste, Control Z. Uta unlock hii ili siweze kukopi juu ya hiyo. Utasema Control V. Baada ya Control V utaichukua adjustment layer, utaiweka juu ya adjustment layer zikae hivyo. Baada ya kufanya hivyo, tunaanza kuweka effect na kuanza edit effect ili tuweze kupata ile rotation transition. Sasa kitu cha kufanya cha kwanza, unaenda kwenye effect, una search effect inaitwa replicate. Unakuja hapa kwenye effect, una search effect inaitwa replicate. Replicate. Hii replicate inakaa kwenye folder ambalo linaitwa stylize. Unaichukua hii replicate, unaiweka kwenye adjustment layer chini. Baada ya hapo unaenda kwenye effect control hapa. Hizi count unazifanya ziwe 3. Zitakavyokuwa 3 count hizi, tutapata umbo la namna hii. Sasa hapa kunaonekana kuna mistari imepiga hivi. Hatutaki hii mistari ionekane. Tunataka kila kitu kiwe very smooth. Sasa kitu cha kufanya hapa ni kitu kimoja. Tunakuja hapa kwenye effect tena, tunatafuta effect inaitwa mirror ya kioo. Hii hapa imepatikana mirror. Tunachukua mirror, tunaiweka kwenye adjustment layer ile ya chini. Baada ya hapo, kama nilivyokuambia, tunataka tutoe hii mistari ambayo imepigwa hivi. Ndio maana tunaweka mirror. Baada ya kufanya hivyo, tunakuja hapa kwenye reflection angle. Reflection angle yetu tuweke 90. Baada ya kuweka 90, tunaona mabadiliko. Nilichokuambia tunataka tutoe hii mistari hii iliyojipiga. Basi baada ya kuweka reflection angle 90, huku pande huu ni x. Kwenye reflection center kuna x na y. Sasa tulili kwenye upande wa y kwanza. Kwenye upande wa y, upande wa kulia tuweke 719. Tuweke 719. Tunachukua tena mirror, tunaiweka tena kwenye adjustment layer hiyo ya chini. Tunaenda kwenye reflection angle, tunaweka tena kwenye reflection angle tunaweka kama kawaida negative 90. Baada ya kuweka negative 90,
upande huu tumeweka 300 na ngapi? 360. Sasa tunachukua tena mirror, tunaipachika hapo mirror. Baada ya kuweka mirror hapo tena, kitu cha kufanya kwenye reflection angle sasa hivi tunaweka 180. Tukishaweka 180, kwenye upande wa y sasa, kwenye upande huu wa y, kwenye upande wa x kwenye upande wa x tuweke 640. 640 ili tuweze kuirudisha hii ikae katikati na picha yetu ionekane. Baada ya kuweka tena hivyo, tuchukue tena mirror tuiweke kwenye adjustment layer yetu ya chini kama kawaida. Sasa hivi reflection angle tuache hivyo hivyo 00, lakini kwenye x tubadilishe baadhi ya namba hapa, tuweke let's say 1279. Tunaona mara ya kwanza nilikwambia lengo la kuweka hii mirror ni kuondoa ile mistari ambayo uliona imepigwa mwanzoni, lakini picha yetu ikae smooth namna hii, kama kioo kimepiga watu wameonekana kwa mfumo huu. Basi baada ya hapo tunabonyeza hii adjustment layer ya juu, tunaachana hii ya chini, sasa tunabonyeza ya juu. Sasa tunachokifanya kwenye adjustment layer ya juu, tunakuja kwenye effect. Kuna effect moja na nzuri inaitwa transform. Transform iko kwenye destruct folder hii hapa. Transform tunaichukua tunaiweka kwenye adjustment layer ya juu. Baada ya kuweka kwenye adjustment layer ya juu, tunachokifanya hapa kwenye uniform scale, tunaweka 300. Tunaweka ngapi? 300. Baada ya kuweka 300 kwenye uniform scale, tunaenda kwenye tunaona picha yetu imekaa hivyo. Tunaenda hapa kwenye rotation. Baada ya kwenda kwenye rotation, tunarudi nyuma kabisa mwanzoni mwa adjustment layer yetu, tunaweka keyframe kwenye rotation. Baada ya kuweka keyframe kwenye rotation, tunaenda mpaka mwisho wa hii clip. Baada ya kwenda mpaka mwisho wa hii clip, hiyo clip, hiyo adjustment layer, hapa mwisho kabisa tunaweka 360 hapa, ambayo ni 300 na ngapi? Ni 360, ambayo huku ni 1x 0.0, hiyo ni 360. Baada ya hapo, kama unataka tuipate ile blur, tunaondoa hii, then hapa tunaweza tukaweka 290 hapo. Tunatoa hiyo tiki. Baada ya hapo utaona effect yetu tayari imeshamalizika. Ili tuione vizuri effect, tuna right click, tunasema mark in, then tunaenda mpaka mwisho hapo, tuna right click, tunasema mark out, tunaenda kwenye sequence, tunasema render in and out, render effects in and out. Baada ya kurender effect in and out, itatuwezesha sisi kuondoa huu mstari mwekundu hapa ambao unasababisha hatuioni effect yetu kwa uzuri kabisa. Basi tuisubiri iendelee kurenda. Baada ya kurenda, tuone nini kimetokea. Je, ile rotation transition imewezekana? Kama imewezekana, basi usisahau kusubscribe channel ya Tehama Class Africa, darasa huru la kukufundisha wewe masuala ya tehama. Hiyo hapo inaonekana, imeonekana. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Isaac Mzava. See you next time. Enjoy your day.